Sasa watu wangu acheni niwaambie. Huyu demu mwenye mnaona hapa ni Kemboi. Kemboi mwenye maybe alitolewa Kenya na boss wake, akafika hapa Saudi Arabia, alafu akafanya kitu inaitwa Morife Don't Run. Yeye alifanya kumorife. Na ukiangalia ile shida yenye ilimtoa kwa kafili wake, utapata maybe sio shida ni tamaa tu. Imagine huyu Kemboi ameenda akaanza kuwa mwizi. Imagine alikuwa amekimbia na pesa ya dalala. Ametandikwa. Wamemtandika by the way, wakamuingiza chupa. Hebu niwaonyeshe chupa inakaaje. Wamemuingisha chupa kama hii kwa karibu between. Wakamwambia atatoa hizo pesa ama wamumalize. Nilikuwa nataka kuongelesha wa Kenya. Tafadhali kama kweli umefanikiwa ukakemboi, usiende kucheza na madalala. Fanya ile kitu yenye imekufanya ukemboi. Mambo ya pombe achana nayo. Mambo ya istiraha achana nayo. Mambo ya kupiga loku achana nayo. Fanya kazi ukikumbuka chenye kilikuleta Saudi Arabia. Fanya kazi ukijua uliacha familia yako Kenya. Fanya kazi ukiambia Mungu akuonekanie urudi kwenu ukiwa mzima. Fanya kazi usikiwe mjinga ukae hapa miaka 20 bila kwenda Kenya. How can you stay in Saudi Arabia miaka 10 hujawahi enda vacation na uliacha watoto? Watoto watasahau na wewe my friend. Huyu Kemboi amefanya makosa kubwa sana. Unakimbia aje na pesa ya dalala. Na dalala ndio amekutorosha. My friend, wacheni niwaambie watu wenye wanapanga kutoroka saa hii. Huko nje ni kubaya. Saa hii hakuna kazi. Ndio maana maybe huyu dem ameharakishwa na familia yake back at home, akaambiwa atume pesa ama watoto wake warushanishwe. Maybe ako na fees arrears, ako na arrears tu mingi. Akaona juu hakuna kazi, wacha apite na pesa ya Kemboi. Na ndio haya yamempata huku nje. Maybe hata saa zingine ni laana ya boss wako. Boss wako amekutoa Kenya. Akakuleta hapa. Na wewe sasa badala ufanye chenye kimekuleta hapa ni tamaa. My friend, kama unataka kukemboi, hii video ikufunze. Huyu dem leo hii analia. Unakimbia aje na pesa ya wenyewe. Jasho ya wenyewe, unakula jasho ya wenyewe surely. So guys, ninataka muniambie kwa comment section, huyu dem afanyiwa aje. Sio madalala wote wabaya na sio madalala wote wazuri. Mimi I was having some conversation with some of my friend ni dalala. Na ameniambia Ivano, awa wasichana wanatuharibia majina, wanakuja wanatu record, wanaenda wanatu post kwa social media. Sisi hatunanga ubaya. Unaambia msichana asishare location. Unapata uko job unaitiwa. Ati msichana ameshia location, saa hii ako kwa nyumba na mwanaume. Huyo dalala akaniambia, hao wasichana unawaambia wasieke sauti mingi ya music, awasikii wanaweka. Hao wasichana wanatafutiwa kazi, awataki kazi, wanataka wakae kwa nyumba. Yani guys, hata sijui niseme nini. Kukemboi, ukikemboi sione kama ni kwenda kukaa starehe huko nje. Ni either you choose wisely. Ni either uingie ile kazi ingine, ama uamue kama ni kazi ya ukadama, ni kazi ya ukadama. Enough is enough, man. Si tumechoka na hizi vituko zenu. Kila siku vituko. Jamani, kunani? Uwezi tulia na madalala vizuri shuali. Uwezi tulia na madalala vizuri. Mimi hata sijui niseme nini. Lakini ninawaombea. Mufunguke akili, hata afadhali kuliko kukemboi, afadhali tu urudi kwa ofisi ama urudi Kenya. Unasikia? Afadhali urudi Kenya. So please, mimi sijui niseme nini. Niambieni hapa kwa comment section. Ikubaya huku nje, hakuna kazi siku hizi. Alafu mnaona wametoa kafala system. Kafala system imetolewa. Mnaona hata hakuna visa za ex Saudi. So tunafaa tujistiri tu. Kama kweli uko na Mwarabu na huyo Mwarabu ni mzuri, unafaa ukue humble, umalize kazi vizuri, uende Kenya vacation, urudi tu kwa hiyo nyumba yake.
So, kwa wenye wanateseka, by the way, wacheni niwaambie, mimi sio agent, mimi ni kadama kama nyinyi. Hakuna vile utakuwa ukiteseka uniambie nikusaidie. Mimi sisaidiangi wasichana. Kumbuka msichana aliletwa hapa na ofisi yake. I want you to get this clear, guys. Msichana ameletwa hapa na agent. Na hapa Saudi kuna agents ingine. Apart from that, nilisema kuna Kenyan embassy in Saudi Arabia. Aya, Kenya kuna National Employment Authority Company. Ile ofisi yenye imeandika hiyo agency yako. Na bado kuna Ministry of Foreign Affairs. So, hizo zote ni... So, mimi, hakuna vile ninaweza ingililia kazi ya agent. Agent tu, ongea tu na agent wako vizuri. Naona watu wengi wananiambia huu, unajua kuna huyu anateseka, sijui umsaidie. Mimi sio agent, na si hakuna vile nitaingililia kazi ya agent. Ukiangalia hizi meseji zote, unafungua tu simu ina hang. Na hata ni watu wenye sijui. Na wengi ni wa Mombasa, sijui Malindi, sijui Kilifi, sijui wapi. Ni wale wanaongea ile Kiswahili na kuambia mwenzetu anateseka, we nawe msaidie. Yani hata mtu ana heshima, anakuja tu kwa inbox yako. Hata akwambia I'm so and so, I need this and this. Anakuambia, oh, we saidie mwenzetu. Nakwambia anaumia, amechapwa na boss wake. We msaidie. Jamani msaidie, amenyimwa chakula. Amepigwa, ametupwa nje na vitu zake. Na ametupwa nje kwa nini? Kwa nini amechapwa? I'm sorry to say this, lakini hakuna vile Mwarabu atasimama aanze kukuchapa with no reason. Kwa hivyo ukichapwa, ongea na ofisi yenye ilikuleta hapa. Failure to that, and then Google mtafute Kenyan Embassy in Saudi Arabia mwapigie. Ya mimi ni kadama tafadhali, I'm sorry to say this, and right now I'm doing my own things. Even Susan Jackson, they know I'm very committed, I'm doing my own things. There is something I'm finalizing. So... usikuja kwa inbox yangu tafadhali kuniambia nisaidie. No. Tafuta agent mwenye alikupeleka. Yeah, so guys, acheni tumalizie hapo. Lakini huyu dem arudisha pesa ya wenyewe. Arudisha pesa ya wenyewe, na kama ni kukopa pesa, akope tu pesa watampea. Kwa sababu walikuwa wamemwekea mpaka wanaeka loudspeaker wakimchapa, wanauliza bwanake unataka tumfanyie nini ingine, wanamuingiza chupa huko ndani. So imeuma kila mtu, lakini tutafanya nini? Ni hali ya maisha tu, mimi sina say.